hakuna mwezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga zaidi baada ya Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Na sababu ni mbili alizoelezea bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Alipoulizwa, kwa nini wewe ya Rasulullah wafunga sana katika Shaaban? Akasema dhaka shahrun yaghfulu fihi an-nas. Ni mwezi watu wengi husahau baina Rajab wa Ramadhan. Manake mwezi kama huu uko katikati baina ya Rajab ni mwezi wa kufunga na Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Watu wakausahau huu mwezi wa Shaaban. Kisha akaeleza kwamba mwezi kama huu ni mwezi amali za waja zainuliwa katika kila mwaka kwenye mwezi wa Shaaban. Sisi kikaida wafanyi biashara wanakufunga biashara ya wiki, wanakufunga biashara ya mwezi, wanakufunga biashara ya mwaka. Mwezi, wiki mwanzo, takuangalia hisabu wiki hii biashara tumefanya vipi, kisha kuangalia mwezi huu na mwezi ule tofauti ni vipi, alafu mwaka huu na mwaka huu. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana amal kufunga, amali kunyanyuliwa kila siku. Yataakabuna fikum malaikatun billayli wa malaikatun binnahar, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna wiki. Wiki ni kila Alhamisi amali hunyanyuliwa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga Jumatatu akasema dhaka yaumun wulidtu fi, mimi nasherekea kuzaliwa siku hiyo. Ndio maana yake ungeikumbuka siku kama huifurahiki. Akaulizwa Alhamisi akasema na hiyo Alhamisi ni siku tu'radul a'mali ila Allah, amali hunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im, napenda na mimi amali yangu ikinyanyuliwa inyanyuliwe na mimi nimefunga. Na Shaaban ndio kwa mwaka mzima zile amali tulozifanya za mwaka mzima ndio huinuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema na mimi napenda amali zangu zinyanyuliwe katika mwezi kama huu na mimi nikiwa nimefunga.